Tafadhali those who came with gifts, tafadhali. Wanachama msitoe siku hii. Uta discourage watu. Asante sana kwa kubariki MC. Sasa tubariki mtoto. Hii usifundishe mtoto mama shika hii. This yours. Shika hii. Bebea mtoto. Hii mnunue carpet ya pale nje, naona mkuu iko hii siku iona kwa video. Siku iona kwa vlog. Hii hiyo ni kutoka kwa chairman. Aya, vice chairman. Vice chairman. Watu wa 200 mshikane watano mlete kiwa dhao. Asante. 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 Watu wa zawadi tafadhali, zawadi ni pale. Ambao mnaturekodi huko na mko na zawadi mnaweza rusha na mbaki mahali mko. Haya. DJ cheza wimbo hapo chini. Kwanza wale wanatoa pesa atoe. Tuende side ya mizigo. Tuende pale. Kama una hela. Haya njoo dogo. Karibia chap chap. Wewe unaitwa chap chap. Chap chap. Ako chap chap sana. Muuzaji mkubwa wa magari. Good. Muuzaji mkubwa wa magari town. Umesema utabariki mtoto na nini? Umetumwa. Zinapitia kwangu. La wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Again, mtoto hii ni yako. Fundisheni watoto wanafaa kupata kidogo sababu wamepata tukifanya nini ya baba. Huyu hakuna kitu amenunua. Acha ujinga, usiongeze ushara kitu. Tunatupea pressure huku nje. Pea mama pesa. Hizo mnunue candle wakati steam imepotea kabla generator iwake. Mheshimiwa, mimi sina mambo. Chairman. Bwana chairman, karibu sana. Umefika wakati wa zawadi. Mama, mbona hamna heshima kwa chairman Tusimame chairman ukiingia. Lazima. Chairman, hapa tuko sawa. Hapa tukuzi watu. Chairman, utaongea saa hii ama baadaye? Aongea saa hii. Utaongea saa hizi? Afungue. Wapi makofi bwana chairman? Bwana chairman, karibu sana. Kwa udi na umbavu. Suti hatari. Unajua anakuanga na pesa mingi sana. Tamu sana hii. Asante sana. Tusimame kwanza chairman atupee moja. Wacha tusimame. Sisi tusimame. Give us a number. Usikose chairman heshima. Give us a number. Nikiimba lazima pesa upewe yangu. Chairman anaimba na nipeo kitu bwana. Chairman amesema. Haya, tusimame tupige moja kabla ya speech. Upcoming artist ndio lazimisha watu wasimame. Mimi yangu mnaweza sikiliza, mnaijua. Nemba hata moyo. Umesema professional artist walazimishi watu kuinua mikono juu. DJ weka hiyo. Mbona msimameni bwana, mnashuka kwa chairman bwana. Bwana DK, chairman anaimba bwana.
Kabisa bwana. DJ kama na wimbo wa chama na ache tu ende home. Hakuna ya nani bwana? Amina. DJ ngoma ngapi? Amina. Sasa ona. Bwana sikia sana by the way. Bwana sikia sana. Amen. Leo nichukulie serious nasema hivi Hello. Tumekuja kwa event ya Bahati, si ndio? Okay, ni ya mtoto wa Bahati. Hauko jua. Mchezo Sasa sikia, hii song mimi nikiimba nilikuwa na dedicate mtu yote ambaye ule watu wanasema hakuna mahali anaenda. Lakini ukiangalia kwa some time anaendelea. Bwana sio Mr. Sid. Naona bado anaendelea. Pia hii ngoma ni yako. Si ndio? DJ hauna? Hey!